Mungu wangu, bena mulandishia au ni vya kweli? Asema inamfuata bibi yangu. Oh, Nasra. Ni wewe Nasra unizalia mtoto wangu Miraji au ni mwingine? Hapana. Njoo nini atanitendea hiki kitendo hiki? Njoo nini atanifanya hivi? Me kama anafanya hivi, ananikosea sana. Ibi ananifanishia, njoo vile viniingisha kama mwanaume. Anafiniri kubaya, anaanza kufuatafuata banaumke wengine. Njoo kama anaendelesha na hii tabia, mistekala naye. Mitamkatala. Tamkatala, mitatafuta mwanamke ule atanisiporte. Paske mie trofa chini kumtu wa kujulikana, bantu bote wananiua Kongo mzima. Niko na mamwaye yangu, ninatumika na bantu baba nene sana. Ah, mie bibi ntu abinifurashe sana. Abinifurashe kama bibi yangu anafanya kitendo ikifalende tu kwa hapo. Tekala ni moya. Na kesho hapa minasema, tenda kwa Alexi Zangulu nikamungiremo misemu. Na asta bambia mwasema, minenda kumuliza bintu fulani. Hey, Alex. Prof, wache. Mi kupachia nkosa pale unaona bintu binakawa urupachia ba deklara bengine bengine bayuwe kaji. Mi kuneshaka sima bintu bia kupachia bio dada. Dada ni deklara mwaya wa bien sana. Juu dada bina tumika na Krisia Mulengei. Chunona ukibapachia bintu biako ata motoka bana deklare bia. Donc kama kupate intervention ya Vital Sunzu honorable. Ufia kufuaje? Bintu bifia kupote? Bitafika. Nimutumia nani via loose business. Jua renda. Haipata njuma mpishima mwa hivi. Bitafika. Sasa bintu bia pisha na bio pisha nkola. Birifika? Birifika sasa. Ile njia ya loose business njia pa pata tuma problemi tumo hivi. Kama ni vipi itafika? Pale miru ya imambo uraza kunifuchika fuchika. Miri pata apela pasiantu sino. Jole arni detaye mambo yote. Bitafika. Bon, tuachene na ile mambo. Mambo ingine ni ya tutien ile ilupacha Moise Katumbi Chapwe na mama Karine. Ni ya inanifurahisha sana. Ifale umuremercie, ni mtu wa bien sana. Bien sana tu. Sino mini kubien. Bien sana tu. Jeni ni takulisa. Nijembe kupale. Bien bien. Bantu bote, ça va? Je suis là. Après tout, 2020. 21, je suis là. Je suis là. Je suis là. Bon, je suis là. Parce que je suis là. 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 Non. Je suis là. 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 Bon, je suis là. Bon, sinon, je suis là. Je suis là. Fale ni lure pa pakaji. Tende mbani kwa kusindikizi. Au shikirike. Alexi Zangol. Mashiku. Au shikirike. Ni kwako. Meranzo kutafuta sana. Mi uyu.
Mambo nyemi kazo kutafutia zangulu wetu. Mambo mwinchako. Kwa fachi anachange. Comportement que ce soit bizarre. Mumu natembea katu bade. Amkosiana keko. Ou bien je vis na on a la kainje, kunya mampombe, on a mkunta bibiako kunyumba fujo, gara mtutangu vya shokome. Il faut na mkomeche mi moya. Yo tu nasemaga bia kwere, mtu wako bukwere mea uyo kila ntoke yako. Mi ganzo pende mtutangu ni mkomeche na edikasyo yangu. Ou sinon, comportement trop fatigué n'a changé. C'est maintenant compliqué ça, non? Elle est compliquée ça, non? Ça n'a tout. Parfois, on a cru à tout à chôler, oh. Et mimi n'a tout caca na ouais. Est-ce qu'il nous mesure tout mon bois ville? Bien quoi, retrouver mieux ou banango le show moi chimie à cadeau ça. Tu n'as pas la na fini angiak. Est-ce qu'il nous a fait mon bois ville? Ani supporte pa kaivi niko yenjo akinipendaka. Tunatoka naye mbari, aninyatisha masomo. Mimi nahangaika sana tukwa tu hata leo hata na hii maisha hivi. Ashinyone motena mabetisi sasa yote, ashinyone motena kwa sari logo tamba la bala. Okay safa. Nashika bieto unasema. Tutetana. Tutetana. Tutasumburi. Ok. Ça va, ça veut dire que tu me conseilles. Bile on a semé qu'on a kiri. Ou moi, qu'on a kiri. Il faut une interview, mais tu me chauffes. En tout cas, merci bien qu'on a kiri. Merci beaucoup, Naomi, belle Baba Kwakui. Sinon, sana, ni qu'on a besoin à Bukweri, sana, sana. Ni qu'on a besoin à Bukweri, bwangu ni komeshe comme toto yangu. Na toto yenyewe kuzaria fashion mwa ngaya ga bien. Mimi tashikia bien sana kwa na mkonsee. Oke ta muita ta somburia vita rafiki yake ya bwana. Huko wengine wekaga tena ile akili. Bila unanyambia mimi tamshauria. Sawa. Merci sana. Oke tuko. Merci na kwa kwa kututembelea yako. Tuko yako. Oh. Na frasema. Alipotesha simu. Bebe wangu. Kari wangu, shuka la kambia tusumuri. Alex Zangul anakuwa mnyumba yangu, mwabsansi yangu. Na wona beba kitu unampachia. Seke ibi bintu banasemaka njuyo enu munatoka na Alex Zangul ni biakweli. Nasra sema. Bebe wangu. Kari wangu, shuka la kambia tusumuri. Nyingu lalamika mtoto shu lala. Ifale mtoto ayue fast bay ya mamake. Akwa kufata nini mwapsansi yangu. Ashiana nimiro yangu wa telefon. He? Alipotisha simu. Mbele tuwa fatia mfete. He, nirafikia kwa nako kutafuta una hapo. Tunasumburia. Kumbi hile vinasemaka banto simu natokaka na ni biakwero. Unaweza bundumba mnyumba yangu. Mungu wangu. Bia kweri tu hivi tuwafatia huko hapa deputu rinifataka mi. Mwanaume wangu wa kwanza na mwisho leo mimi nazala naye. Shini wewe njo. Tuba nangaka comportement ya bibi yako ataba nakonesha mambo nje sheri. Sema unafanyana mpumbafu pa kitanda changu. Huku mwanamke waje. Usiseme kama unasema. Kintu takupika. Pata ukuta saa traki rukukonga. Shusha kumbele sauti bebe, mtoto ashu lala. Safa ni rafiki yako. Ni rafiki yako. Uwa mwonesha tuwasema kama andafuta kuyoko. Anakuita, chua anakuya. Pasike piku ngufu mini muandamu. Mishukumui wake uwe njori muletako na mprezenteke ni bibi yangu. Na anayu asema huku ni kwako. Njomona nkwako pitaka samu anako kwa ngarewa mea unako.
Bébé Wango. Il bien assez ma. Ni bia kweru ou bien ni bia bongo. Me mumancho yake munonekana sana nipenda sana. Na kama mina mwangara mumancho yake munonesha mapendo. Ah. Me. Roho yangu ishadisha kumchukia. Hata afanye vizuri wangu ni vibaya paka. Ye fale tu paka hende. Na hapa ni mdistrer tu. Anyo nasema mimi namhurumia mbe mro yangu ainihurumia. Assieds-toi d'abord. J'ai besoin de toi. Sois calme. Je comprendrai mbele. Bébé wangu nihurumie. Ranzo nyespike ni mama mbo wake anasema kama nitafuta ko fiancé, kama ni mambo ya bintu kani. Michonne. Basi ni profite mbulevi. Un, deux, mi wa trois. Wa trois. Wa trois. Apo? Anatoka wapi? Ashina. Mbulevi ou bien. Ata, chonganya ngarishe bien. Ata, Michonne. Mirona bade. Nyendenga. No. No, Nastra. Unanichezea binenea. Chonga. Nitupie po. Kapi kwa mtu wa kufwe. Girl. Chuka mbe gulia. Ibade. Ibade. Unanuka mbele mpombe chufa kuli. Nastra. Nakupenda. Tumemi ya wapi toka pale kunipendea pa mbulevi. Ah, lala bien au coin. Tu fais quoi? Nilewe ni mambulevi yangu. Huko moro yangu. Ku bibi yangu. Est-ce qu'il y a pas ruku ya mwita mbeku telefone? Parce que ile turu ngino ruku ya karishirika kake una kwa kwake au mwite. Na etro fachi mwenye nene ma complication yake. Ni mupima numero yake ayakupite. Mhm. Kama moto tesha mwisho mu telefone shiwembe. Ashikarishe moyo. Paka vile tulisumbulia yake ashia shanjata. Paka vile mimi nikwambia kasi msumbulie kwa nayo mkonsee. Ya mpaka fitu mashunga shunguluka. Paka mimi nakuya shimukuta. Au rafiki yake shimpati. Atoneni naye. Tukionee tulisumbulia naye. Paka mimi nakuya hapa atoneni naye. Alex na yana kwa paka hapa sasa. Disa kumona. Ah, Mungu wangu. E bwana, huku barafiki, hii nyumba ni yangu. Fale pa huku ya huku. Trofachia na wazia po tena nini? Unanita taku telefono. Unashikia. Ni ukupima ya kupiti. Inapita. Chikwetu madifagasyo mwa hivi sansi ni mporti huu. Mungu wangu. Sadiri, hivi vyote wananiambiaga ni vya kweli? Chini bambi. Ah, bebe, s'il te plaît. Una comportement kani bizarre, hein? Ni mwanja ko tu pardon, somo ya kona e bien. Tonzo kosana kumbele yake. Ale monsieur. Tuku barafiki ana pa bibi. Huku bintu bidebi na kabulaka burafiki na bunduku.
huku makuta na bibi. Profa, chini mambo kani ya nguvu tena iko hapa. Sake fi, mina kosa fi, mina wako angari. Meant for mwapsansi yangu. Chipende kuona tena mumancho yangu. Unaweza kutoka umu. Toka mnyumba yangu. Monsieur Michi comprendre. Monsieur. Mon cher, elle c'est ma femme. Je ne connais pas. Ni burafiki ushukue huku unavala na bustara njoo bibi yangu akupende. Toka wende. Na toka. Mkonex. Mimi takupika. Mimi kwambiaga nini? Mimi kwambiaga nini? Utanyonesha nini tena? Utanyonesha nini? Ile shiko. Wewe mwanamke unakuwa na lubanga bana kupacha pa kusema, mimi bila unasema bingine. Mimi sipendagi mwanamke hypocrite. Ile shiko unyambia sema amuvivrake naye. Mena sasa pale anakuja kunyangalia paka mu absence yangu, mimi nimekuta naye. Sasa utanyesplikie nani? Utanyesplikie nini? Ni rafiki yako alitukuta naye trafachi. Eh? Kama mapana kwanza kunyeka vile malalesi. Yana rafiki yako anakuya mimi ni mwandama. Vile na wewe mwenyewe una mwandama, shini mnyumba yako safa. Mimi shina na drama ya kwanza mwandama rafiki yako. Ni rafiki yangu sasa ni celibataire, ni mbalaka, shipende celibataire na kwa kunyumba yangu mu absence yangu shipende. Ubia mimi njoo kuna nimero yake nilibeba mimi namuita kwa telefoni. Rafiki yako, kia mwenyewe njoo alikuya. Kama mapana? Mimi shina mimi na drama kwanza kumwambia sema no bwa drama fachia shina yako uswa tushukuyo huko no. Wewe njoo mubeba kwa mwenyewe sasa Alex Zangulu. Kwangu njoo huku kwenye na nipresente naye. Kwanza bila kuna waza mishi tokake mimi naye. Sasa kama anapenda kuyo huku ifala ananita, eko na nimero yangu. Munafua bintu ya makashkash mishi comprendre. Ah. Unaona sema ubu bukweru unebuchezea utebuwazaka. Ubu bukweru unacheza nabo leo utebuwazaka. Profachi, ushaanze kuwaza bila kuna waza mishi tokake mimi naye. Usinyoneshe bile. Paka bibintu unafanya unaingisha basilibateri barafiki yangu kunyumba yangu muapsansi yangu. Halo? Bebambia nini bambisha kola? Ata mwenye tu babangu vya shina kule kutu kukongolo. Kama anashikia sema ubukweri niko miku na teso miya atashikia bie. Ah. Ushinyoneshe mambo ya babako, ushinyambie bie. Basike bibi unafanya bibi biku normal. Eh? Biku normal ibi. Talona nini? Mimi nakonesha uwe mwanamke kama anapenda lufulu wangu. Utelona. Mi paka bile na kulaka aote kala hapa, utaona aote kala hapa. Yo watu wanafanya fanya hivi yote mama Karen njoo mtutashoko. Mefatu nguvu tuzale mtoto mwingine. Tas. Mimi nizale tena na wewe. Mimi nizale tena na wewe. Tas. Hello? Ah. Njoo mami, koshi nyingine ama mpombe yako shoto katu nayo kule kwanza kunitrubia mikichu. Mwenye mambo wangu mimi nakosa niku kwa wenyewe. Sina bala yako. Usiheshimia niku kama bibi yako. Tas. Nililo ya miku nyoo. Ungare pale. Nasra, ungare tena hapa. Seke bile tunaza kusumbura na wewe bushiku, hapata solution. Nasra, disha kwambia disha kuchoka. Unashikia? Disha kuchoka sana. Mina ufumira bintu bia mingi mui nyumba sana. Mita tafta mwanamuke ula ananifai. Shikia mama nikoneshe.
Nisikuchokeshe na wewe usinichokeshe. Tusichokeshane. Toka pa hii nyumba. Mimi nakwambia toka pa hii nyumba. Hapa nienda pa kazi na lura na mwanamke yule ananifai. Troafati. Hey, Shona. Amir kuzarisha, Amir kubeba nini mtumbo? Chikani koneshe. Mwanamke asina naye. Utanilamata Amir kufa nini? Tulifana wewe pack. Mimi ndio chef wa nyumba. Chikani kwambi. Shikongo pagi na kushimi yako. Juu pate nyumba. Ni mimi na wewe. Ulinipa mimba mimi barinyandama kwetu. Shikia nikwambie. Troafachi. Mimi nateswa na wewe hivi. Barinyandama kwetu njoo yako. Tunazunguruka na wewe si. Nono shati na bikanda biote na mansombe na zunguruka. Leo nakuwa hivi. Nikwambie Troafachi. Kama huko mwanaume. Huko moko unataka tapa malata. Mm? Ushona seo njono naka banamuke, na miba nye nyonaka. Na miru kupatia mimba na sinonimu ya kunilamata. Eh? Kama ata miru kupatia haka mimba ni erer. Dae, miru kwa haka mulevi. Uwe na mii mbele atufanani, tatafuta mwanamuke ola na nifanana, ulete taishi nae maisha. Umutafuto mulete, niko shikata. Unanimaliza sana. Ninapokuona kwa TV ungejua jinsi gani unaniacha hoi. Uzuri wako yani mia kwa mia umeniteka Kenyan boy. Vipicha vyako IG venye vifilto napendeza kamdol. When you my crush girlie all day all day. Najua we miss kidogo. Unajulikana kote. Wanakutambua wengi lakini kwako sikati. Corona papa. Mimi ni Troafachi. Mwenye jina yenu ni nani? Mimi ni Deborah. Jina mzuri sana. Arobed. Jina mzuri sana. Hakuna mambo. Mimi nikufuata mbio mbio, njoo nipatie kwa ta 5 minutes. Huko mambo. Huku mwanamke kwa biashara kusumburana wewe hapa kwa barabara ni mbaya. Unipatie kwa tu just 5 minutes. Tufike pa nyumba tusumburieko. Sino sina na bibi pa nyumba, niko njoo na bonu pale. Pa nyumba. Pardon s'il te plaît. S'il te plaît. Huku mambo. Hakuna mambo. Huku mwanamke kwa biashara kusumburana wewe hapa kwa barabara ni mbaya. Patie kwa ta 5 minutes tufike kwa nyumba tusumburie bia. Pardon s'il te plaît. Mais on peut pas tout 5 minutes, bon.
Mira cha moto kwa quelque part. Tu fikiri mbebe moto ka, tu fikiri pa gavi. Ok, ça va. Bonjour. Bonjour. Ni kusaidie kwa nini? Unisaidie? Wenjo bonu hapa. Bonu hapa? Unijitrompe manyumba soit tu natafuta mtu unapotea address? Hapana, mimi sijitrompe. Mimi nakuwa na trois fatia. Wenjo ule abalaki unatoka na hii mashiko, eh? Abala? Eh. Ni materme kani ya nguvu hivi. Eh. Je m'excuse, Deborah. Mishikone ke kikibujito kingari hapa pa nyumba pangu. Pardona ukufikisha kunyumba unafikia pa bibaya bia hivi paske ana bizuri. Na kile kiri nifanya ni kufikisha hapa paske umu anamuka asha kunilamata mubaya. Ashipende kwenda kwako. Dayeru shumuchofe shununa koronavirisi kwako. Atizu kuambukiza. Vile. Ushijibwane nai. Mimi nyonyo nyakie bure bukomvi. Unafisha ba kwenu? Trofati. E se mangulha isso aí outro? O leiteiro é o nome que eu não pago. Meu grupo é o nome pago. Merci beaucoup, Flora, me choca. Maisha kwa hata mzima. Au sitikanaka na mwanamke. Utabakia paka wako waoa. Na we dada. Uko mwanamke wenzangu. Ike marifasha mie. Na washi mama takufasha kaki. Merci. Merci sana. Merci.
Corona virus kwa kubambana. Bebe wangu. Usiku tulisumbura mambo yote tunaishana ni wewe kutoka kwenda. Bebe wangu pardon. Na kukufa nini? Upio unapenda kwenda wa kuvimba? Ni mambo ya bongo. Unapenda uende wa kuvimba? Aupende uende tu bien usingine upate wako yakoza saa wewe mbalabala. Trafachi. Telma na kulomba buluma sana. Mine chika kutoka mnyumba ako. Meuliwa semu. Misho ni nkose mina kufanya mbae. Kile minta komba. Onchungia kutu mtoto wangu. Mine chika kutoka mnyumba ako. Telma unayua bie. Shina na kwa kwenda familia yangu inomo. Shina ta kwa mimi kwenda. Turanza na wao mateso. Ufika leo mfura unenyanda mone nikatala. Et merci beaucoup. Je m'arrête pour une ripa. Musufansi yote leo tukwa na mimi. Merci. Nastra. Ananita. Deke vene ni homie. Mungu wangu. Aseme kutu nibakie. Mungu wangu. Mina kusuete bonne chance. Wende bien. Sekana kankamana tu. Mimi na saa tu ni Romi. Niache tu nyumba yangu kusuri hivi. Ah, merati tu va me manquer. Tuafachi. Ah. Yenjo wanangu wa kwanza maisha yangu. Yafanya kata kitu kibaya kwa kumkosea. Nani mwenye anamvuruka roho yake. Leo mimi nilikuta mbalabala. Shina tena kwa kwenda. Mtoto wangu nani atamkomesha? Mtoto ni na mama yake na baba yake. Ndio education italabika. Ah, Mungu wangu. Ah, Yesu wangu. Familia yangu kumbari. Isha saa inataapa. Je t'aime toujours, le père de mon enfant. Mais je t'ai trahirai, Kata. Ah.
Chine sera où? Nini nari? Tu es trop fatigué. Mais changa. Nous nous chauffons bien. Nasra. Nasra. Ninin. Ninin. Trofanchi. Una reni. Trofanchi nini fukusha. Trofanchi nako fukusha. Chinna tono kwa kwenda. Nindo kasombura kunyo. Uno mbalabala. Chine tento kunyo. Bashi. Una ria utumbalabala hivi. Yohana ni mubaya sana. Uko bibi wa mtu wa kujulikanika, mtu wa heshima. Mungu wangu. Ni nini nafikia babangu? Nyumba ya mamangu. Jomna anaanza kunicha tena wanawake wengine. Papa anasaa kwa sehemu shukumea. Hivi vyote unafahamu niviona na macho yangu. Me. Kama naendelea na hii tabia. Nitakuwa mtoto mbaya sana. Tamshikiaka. Na hita mheshimiaka tena. Basi ndio nafanya nikuwe mtoto mbaya. Mirpenda nikomee na salama. Nona baba, mamangu na babangu pamoja. Anamkatala mama. Njanzo shunguka na wanamke wengine. Mwanamke atamu ashti kalaka paimu nyumba ya mamangu. Kanzo kusea wanamke. Teshmiaka mwanamke atamu yako. Ah, mimi radi. Mère quoi la froid. Y a papa na mama. Quand je t'amène à mon guang. Tata que je ne pate comme le guang. Comme je peux pate comme le guang, tu as que je ne kaka papa. Papa je t'accompagne. Maman a acheté pour moi que le chagrin. Tafaa nguvu yangu yote. Minte mekodisha mtakuwa pamoja. Sawa. Ina yake ya kufanya. Merci na kunipresente kwa panyumba. Hakuna problemi. Ina mambo yote njo paka vile nishoko explique. Mwenja kwa nikatala tu shi comprendre. Ibaya kani kile niko mfanya njo nikatala. Ena kato na ma explication yake donc na ma explication ya mirefu. Na ule mwenye kwa na mwambeke natoka na wewe. Mishu muyu ata. Hapa John hapata sasa okazion. Jule balanza kusimaka o mina toka kanaye. Hapa sasa nejileta. Niko na regrete sana comportement trop fachi. Me. Ile naomba kwa tu sana na kunchungia kwa mtoto yangu. Wile ushijengete. Iba nome njofe tunekalaka ushijengete. Atakuwa tena bibia atarushia akili. Ikala. Nimi mwenye mikumbalaka. Utafata dejura pata ninde ya kulombe uluma mashiki. Ata muna nako tunai. Problem ni kunchungia kutu mtoto yangu.
miradi wangu acha kunisobelea mimi moyo. Merci mbele sana na kunipokelea yako. Donc mi shiyu hata kule mimi kutafuta kwenu. Ikusani Mungu alikutuma. Merci Mbevlo nilisaidia kwa sana ninichikia nikale kwa papa kwa ta 2 jours. Ndo sumbra naye. Atawa kubeba. Nasema merci beaucoup. Ulikuwa na kwa kwenda. Ikusani Mungu alikutuma. Kutoa kutuma uko ni bebe uko nilale kwa tu hata hapa leo. Tuseme ona na familia huko. Familia yangu kisha saa. Kwa tu alezo usijenkete. Mhm. Usijenkete kuna problema. Kesho njoo tenda kuna nini. Tenda kulombea atawa kubeba. Hapa njoo mepata sasa okazion. Hapa, teransa kunisemaka. Hapa saa miyamu upata. Mama, mini tadeka, mi tadeka.
sina cha deka mimi nikiwa na wewe yeah. Mama mimi ni cha deka na wewe deka na wewe. You make me go gaga, unanimaliza sana. Mina shanga, mapendo kani asho buladi. Misi comprendre Deborah. Seke ni mapendo tu mapendo. En plus, mina tokia muku divorce. Mina kwa njuu nizare mutoto. Eh? Ata nye fiancée, takwa tu fiancée paka hivi. Tunangareana na hivi. Womo nyao ya fika ta kwetu, au yenyoa. Unanzu nilomba bile. Nifanye je? Misemu kani mita mambia uwe mwanamu. Arobet, itika. Au nipatia konfiansi njua nini? Aina sema mishu kupatia konfiansi. Mambo ni ufike kwetu. Ça va, ça va. On verra tout ça. Oui, on verra tout ça. On verra tout ça. Michou, quoi, na famille ou? Yakosema, kule mintenda. Beni pitiya. Conseil, te mirans on paranza pa okatal. Bile paka bine nifara kuwaza. Niyo na masusi sayo te sana. Nina muwaza ni buwanangu. Turukua nae bie. Kinyari nkatera mishone. Shia mkose yaka miye shia mkose yaka. Jofiwa nafikaka. Banaume Jofiwa nikalaka. Atarusha kiri. Apana kuria. Uria kuna tapata solisio tashiku mungu. Mombe paka mungu wa mustahizie. Atamu shanji. Sheva nome jofetu nekalaka. Uko sana mnyumba na kupatana. Mungu atasahizia. Apana kuria. Yeye nikomba ile mambo ni kuachia paka Mungu jana yule. Hata unaria kuta kwa solution. Hata shansha pana kuria. Jofi pana kuria. Pana kuria Jofi. Mungu atasaidia, omba paka Mungu ajua atamshanja. Mimi naomba sana. Unaona pale mimi nasema ni divorce na ule mwanamke. Ule mwanamke asinifai. Ule mwanamke kuna comportement mbaya sana mon cher. Ni bintu bya mingi disha kuyo mimi na fa sambla. Mister kala na ule mwanamke. Ata kama arnizaria ule mtoto wangu asita teso atashi kumwa niko na makuta mita mchunga bia. Mtoto asha komea. Ana sema ni bebe ule ata nani, mtoto asha kumea. Decision ni yako mimi ya kulomba kitu kimoya. Umeba decision ya kuandama bibi kunyumba. Ana mubai. Kuandama bibi kunyumba, ana mizaa ifo kwena roho nguvu. Ile decision na beba. Niwe mwenye. Decision jisha kubeba. Kama ndisha kudeside shiluri yae kumkongo. Unashikia? Alexis Angulo.
Nasra. Ah, mon Dieu, Minona ou bien Shona? Yesu wangu. Mungu wangu. Yangu biote seki bina tumbepa mubaya. Alex surunyambia ni divorce na umu wanamuke ni mukatale ende kwabo. Ah, ni filme ou bien ni karishika? Dunia. Yesu wangu. Kilo nanitendea moshere. Teki sabwaka. Paske miri katala umu wanamuke asemina mutuma kwabo. Kumbu wana kwako muweka huko kwako. Kijungu-jungu sana. Seke urupena ini achene na umu wanamuke. Uo muweke kunyumba kwako. Akwe bibi yako. Napata na rezo. Kivile bia namuambia ni bia kweri. Ni bia? Kuraji. Merci beaucoup. Yesu wangu. Miri pita huko kwako. Kukwambia vile mina divorce nae. Mino nasema huko kwako. Kumbu wana kwako muloji huko kwako. Merci. Mubakie bia? Mwangu. Iki unanifanishia, tupa dunia ndu kwangu. Yu asema, dunia ni mfupi sana. Iki unanitembea ule mwanamuke mirizala nai. Bia ni bia, ilo unafua ni kiafo. Kintu kama ni kiafo, ifale muwaze mwewe nye muku bantu wakubwa. Mine musuete bon chance murelasyo yenu. Yo ase mirzala na ule mwanamuke. Baki anaye bia. Papa. Mama. Mama. Ye bwana kwa nawaza nini? Mama unisha. Ya nawaza sikolo bula ja. Papa unisha mama. Jo kusove tu. Hakuna problem. Mungu njua na juu. Ni kusofi paka fimi ya kusofi. Ya nuna sepe kukulaji. Ya kana kukulaji. Mina konesha mumambo wa mariage yangu tokamu. Pale mina deside ni divorce na oo mwanamuke mimu nye mina yuwa. Na kintu mita kwambia uwe Alex. Munyumba mula ulale. Auwe pale pina vuyo. Ile mambo tosha mu mkulu yako, shipende tena nikushike nayo. Imea kushikia. Rofati. Mwenzao kama ina ukonseye. Asha kone amu. Mwama ya leo. Kama nakuwa na bibi unyumba. Nitu ya lazima sana. Olie bile unanyambia mishiki wa mprandi. Ili nikonseye tu mwema kukonseye. Bibi ni wa mafa. Mwikale, antuote wa nakombanaka. Tuo inye konsei. Ifoto urushe tu akiri. Ya kule kumanyumba uko kostana na kupatana. Tuo vile ifunga lapa na bibi. Hii konsei ifoto uishikieko. Mwikale. Inakua bibi, minatoka na ya natoka. Usha ubionaka wapi? Mwanamuka nangasta mtoto. Hei? Unesu kumofogea leo. Jo konsee ile unanyonea. Alex Zangul. Hii nyumba ni yangu. Minjo minafanyaka kazi njua nyumba yangu yende kumbele. Papa kilonda kia mwenja kwa kiezi kukuma. Mwanamuka nangasta mtoto. Unesu kumofogea leo. Tena asta kumea. Mina kushanga. Uwe Alex unanza kukonsee ni lurushane na uwe mwanamuke. Bavital Sunzu, Papisha. Bantu banene barisema ni mwache huyu bibi njuni evoliwe. Leo mina mukatala, jona za kuya. Angara ta u deklara dada. Mina shanga sana. Ashipende nikale na huyu mwanamuke, paske hakuna evolution. Mwanamuke depi mirzala naye ule mtoto moya. Na leo ya shizale tena mtoto mwingizi. Mina shanga sana. Nyendeleshe paka kukala naye muhile mateso. Mimi kushikia. Nataka na konsiaka. Mimi kwa karibu. Wa karibu? Mimi na konsi mimi kone yangu. Rusha tu akiri. Na mimi nakonesha. Kama unaendelea kunikosea kwa mambo ya bibi yangu. Ale, sors de chez moi. Tu wengi tu na jamu. Chiko. Ewe zangulu unaanza kunionyesha nini?
nimurushe bibi yangu. Mimi naanza kushikia mamirimira sima unatoka naye. Narafiki yangu. Bantu ni babaya sana. Naye ni kunichezea sana, unafia kunishungulisha kichwa kyangu. Nikiendelea kukala na wewe, niwezo kufaki kitu kibaya. Na nyona bule nchumi ingia mnyumba kime mkwase. Kama utoki, itakupasula takicho. Trofwache. Nikitu wana kina kufiki. Engari nindelesha. Disha kwambia toka mnyumba yangu. Jutu ya buluma. Buluma. Tani kumbukaka. Toka. Retre mkubwa. Unanyalabisha kibu yao. Unanyalabisha manjia mubaya. Donaza kwa kunikoseni mulurishi. Ok, tu es né.